Ndugu zangu Waislamu Afrika Mashariki na Kati na wanaozungumza Kiswahili dunia nzima, hotuba yetu ya leo kwa anwani ya nafasi ya mashahidi na kujitolea kwa ajili ya nchi, manzilatu shuhadai wa tadhiyati fi sabili alwatan. Na hii ni kutoka Wizara ya Wakfu ya Misri, na mimi ni Profesa Aimal Asr, Chuo Kikuu cha Al-Azhar, kitivu cha lugha na ufasiri lugha za Kiafrika. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote, anayesema katika kitabu chake kitukufu: wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un walakin la tash'urun. Wala msisemi kuwa wale waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni maiti, bali hao ni wahai, lakini nyinyi hamtambui. Na ninashuhudia ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu asiye na mshirika wake, na ninashuhudia ya kwamba bwana wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja na mjumbe wake. Ewe Mola wetu mlezi, tunakuomba umsalie, umrehemu na umbariki mtume wetu na jamaa zake na masahaba wake na kila atakayewafuata siku hadi siku ya malipo. Amma baad ya hayo, hakika wananchi wa Misri katika siku hizi wanasherehekea moja kati ya kumbukumbu zao muhimu sana za kudumu katika historia ya nchi yao, na ni siku miongoni mwa masiku ya Mwenyezi Mungu mtukufu ambayo yeye Mwenyezi Mungu amewapa wa Misri ushahidi na urejeshaji wa ardhi yao pamoja na heshima. Hakika huu ni waazimishaji wa ushindi wa tarehe 6 mwezi Oktoba mwaka wa 1973, sawa na tarehe ya 10 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1393. Na tukio hili kubwa ambalo mwanajeshi wa Misri ameandika kutokana na tukio hili maana ya juu za ushahidi na ushindi, kujitolea, uhanga. Na tukio hili limezihirisha jinsi mwanajeshi wa Kimisri alivyo kimaumbile kwa imani yake kwa Mwenyezi Mungu mtukufu na imani yake ya kupata ushindi wa Mwenyezi Mungu mtukufu na ukweli wake na nafsi yake na nguvu za kuazimia kwake na utashi alionao katika kulifikia lengo lake na muradi wake. Wakati malengo yanapokuwa na hadhi ya juu na makusudi matukufu na peo nzuri, hakika kujitoa muhanga hapana budi kuwa na thamani ya hali ya juu, na wala hakuna kilicho ghali zaidi au chenye thamani ya juu zaidi kuliko kuitoa nafsi muhanga kwa kutaka kufa shahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Mtu huitoa roho yake kwa ajili ya kuilinda dini yake, ardhi yake, heshima yake, na kuilinda heshima ya nchi yake na matukufu yake, ili ajipatie nafasi ya juu ambayo ni nafasi ya kufa shahidi. Hakika nafasi ya kifo cha shahidi ni tunu na tunzo ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Anampa tunu hiyo ampendaye baada ya manabii na wasema kweli. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu: wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allah alayhim min an-nabiyyin wa as-siddiqin wa ash-shuhada'i wa as-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Na wenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume, hawa pamoja na wale aliowaneemisha Mwenyezi Mungu miongoni mwa manabii na masiddiqi na mashahidi na watu wema, na uzuri ulioje kuwa pamoja na watu hao. Ichaguo la Mwenyezi Mungu mtukufu kumtiua mtu ili awe shahidi ni katika dalili za juu za ridhaa yake Mwenyezi Mungu mtukufu kwa mtu huyo. Je, kuna daraja la juu kabisa zaidi hili? Na Qur'ani imelidokeza jambo hili katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu: wayattakhidhu minkum shuhada, na awateue miongoni mwenu mashahidi, kwani shahidi ameitoa
nafsi yake kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kwa kumrizisha Mola wake mlezi, na kwa ajili ya kuilinda nchi yake, na akaipendelea akhera kuliko dunia, na akawa juu ya zaidi, na akayashinda matamanio yake na matashi yake pia, na akaingia katika mapambano makali kwa kujitoa yeye mwenyewe kwa ajili ya dini yake na nchi yake. Pongezi kwa shahidi kupata nafasi hii iliyobarikiwa na faida ya mauzo yake. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi'anna lahum aljanna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan 'alayhi haqqan fi at-taurat wal injil wal qur'an. Hakika Mwenyezi Mungu amenunua kwa waumini nafsi zao na mali zao, kwa kuwa wao watapata pepo wanapigana kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wanaua na wanauawa. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, amejilazimisha kwa haki katika Taurati na Injili na Qurani. Uzuri ulioje wa sifa nzuri kama hii ya malipo ya pepo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Umu Rabi'i bint al-Bara naye ni mama al-Haritha ibn Suraqa, alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja na akasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu, hepo ni hadithia kuhusu hadith Harisa. Na Harisa alikuwa ameuawa siku ya Badri, alipigwa mkuki bila ya kujulikana alimpiga mkuki huu vitani. Ikiwa yuko biboni nitavumilia, na ikiwa kinyume na hivyo nitajitahidi juu yake kwa kumlialia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ewe mama Harisa, hakika yeye yuko katika pepo za peponi, na kwamba mwanao amejipatia pepo ya Firdausi ya juu mno. Hakika shahidi wa kweli ni yule aliyejitolea kwa nia njema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu, na akajitoa kwa ajili ya njia yake, na akaitoa nafsi yake, na akawa mkweli kwa hilo ili neno la Mwenyezi Mungu mtukufu liwe juu, na kwa ajili ya kulinda ardhi ya nchi yake, na kuinyanyua bendera ya nchi hiyo. Kutoka kwa Abu Musa radhiallahu anhu amesema, mtu mmoja alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasema, mtu anapigana vita kwa ajili ya ngariwa, na mtu anapigana vita kwa ajili ya kukumbukwa, na mtu anapigana ili nafasi yake aonekane. Ni nani yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yeyote atakayepigana ili neno la Mwenyezi Mungu liwe juu, basi mtu huyu huyuko katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Shahidi wa kweli vilivili ni mtu ambaye haukubali uzalili kwa hali zake zote, na anapinga kuzaraulisha na kupuuzwa, na anapambana na kila amejaribu kushambulia mali zake au chochote anachokimili. Kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu alisema, mtu mmoja alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu, je, unaonaje kama atakuja mtu anataka kuchukua mali yangu? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, usimpe mali yako. Je, unaonaje ikiwa atapigana na mimi? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, pigana naye. Akasema yule mtu, je, unaonaje ikiwa mtu huyu ataniua? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni shahidi. Akasema yule mtu, je, unaonaje ikiwa mimi nitamuua? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni wa motoni. Na shahidi wa kweli ni yule anayetetea ardhi yake, heshima yake au nchi yake. Kwa hivyo kuitetea nchi yake au heshima yake kwa
Muislamu ni haki kama vile inayoipepa na kuilinda. Kutoka kwa Saidi ibn Zaid radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mtu yeyote atakaye uawa kwa ajili ya mali yake basi yeye ni shahidi, na mtu yeyote atakaye uawa kwa ajili ya watu wake basi mtu huyu ni shahidi, na mtu yeyote atakaye uawa kwa ajili ya dini yake basi huyu ni shahidi pia. Na mtu atakaye ilinganisha maana ya shahada kwa mtu kuitoa muhanga nafsi yake katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu katika kila hali inayohitaji ndani yake utetezi wa dini kwa ajili ya kulinyanyua juu neno la Mwenyezi Mungu mtukufu, na kwa ajili ya ardhi ili ailindi na kujibu mashambulizi dhidi yake, atakuwa anapigana jihada, kwani kuipenda nchi ni sehemu ya imani. Kongole kwa wale wote waliokufa mashahidi katika vita vya kupita na kuelekea katika njia ya milele. Hao ndio ambao damu yao tukufu imemwagika kwa ajili ya nchi tukufu iliyo safi, na roho zao zikapanda kwa Mwenyezi Mungu mtukufu na wakafuzu razi zake na neema ambayo amewaahidi Mwenyezi Mungu mtukufu kwayo. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie sisi tuwe miongoni mwa mashahidi, na mashahidi wanaoipangania njia ya Mwenyezi Mungu wana wao matunda matukufu, na miongoni mwao ni aliyoyasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika Qur'ani tukufu kwamba mashahidi wake hai kwa Mola wao wanaruzukiwa. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihin bima ataahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim ala khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudhi'u ajra al-mu'minin. Wala kabisa usawa zania waliuliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu kuwa ni maiti, bali hao ni wahai wanaruzikiwa kwa Mola wao mlezi, wanafurahia aliyowapa Mwenyezi Mungu kwa fadhila yake, na wanawashangilia wale ambao bado hawajajiunga nao walio nyuma yao, ya kwamba haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Wanashangilia neema na fadhila za Mwenyezi Mungu, na ya kwamba Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wa waumini. Mashahidi wako hai na wala hawajafaa, wao wanaruzikiwa kwa Mola wao mlezi, na riziki yao inatoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wao wanafurahia kwa yale aliyoyawapa Mola wao mlezi, ambapo amewapa pepo ya milele ambayo ndani yake hakuna kilichowahi kuonwa na macho ya mwanadamu au kusikia kwa masikio ya mwanadamu au hata kuwahi kufikirika katika akili ya mwanadamu. Na wao wanabiana habari njema kwa ndugu zao wajao kwao, ambapo hakuna kuhuzunika wala hakuna habari yoyote mbaya au ya kuhuzunisha isipokuwa habari njema tu, na fadhila pamoja na neema za kila aina. Na kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu amesema, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana nami akaniambia, ewe Jabir, mbona mimi ninakuona wewe una huzuni? Nikasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu, baba yangu amekufa shahidi na ameacha watoto na deni. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, nikupe habari njema za yaliyo mkuta baba yako? Akasema, ndiyo ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu hakuwa kuzungumza na yeyote isipokuwa nyuma ya pazia, na alimpa uhai baba yako na akazungumzia naye bila ya pazia baina yao
au yoyote kuwa kati yao. Akasema, ewe mja wangu, tamani chochote kwangu na mimi nitakumpatia. Akasema, ewe Mola wangu mlezi, ninakomba unifufue mimi ili nipigane vita kwa ajili yako kwa mara nyingine tena. Mwenyezi Mungu akamwambia, hakika mambo yalivyo neno langu limeshatangulia, ya kwamba wao waliokwenda huko hawarejee. Akasema, ikateremshwa aya hii, wala tahsabanna allazina kutilu fi sabilillahi amwatan, wala kabisa usiwazanie walio uliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu kuwa ni maiti. Na katika nafasi ya mashahidi, na kwamba wao kwa Mola wao wana mambo sita yamekuja yakiwa yamefafanuliwa ndani ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa na Miqdam ibn Ma'd Yakrib radhiallahu anhu. Amesema, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, shahidi ana mambo sita kwa Mola wake mlezi, atasamehewa katika kundi la mwanzo, na takiona kiti chake pepone, na ataepushwa na moto wa Jahannamu, na ataepushwa na mafadhaiko makubwa, na tavikwa taji la unyenyekevu kichwani mwake, yakuti ya huku ni bora kuliko dunia, na vilivyomo ndani yake, na ata uzeshwa mahuri al-ain 72, na ataombwa ndugu zake 70, na katika mapokezi mengine jamaa zake wote. Na miongoni mwa aina za makarama ya mashahidi ni mwamba malaika wanawafunika kivuli kwa mbawa zao. Kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiallahu anhu amesema, baba yangu alipelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana akiwa shahidi wa vita vya Uhud, na kuwekwa mbele yake akaewekwa mikononi mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi nikaenda nikamfufunua uso wake, na watu wangu wakanizuia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia sauti ya kelele, akasema, unalia nini? Usilie, malaika bado wanaendelea kumwekea kivuli kwa mapawa mbawa zao. Na miongoni mwazo ni kwamba shahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu atakuwa katika kundi la mwanzo linaloingia peponi bila ya hisabu wala adhabu yoyote. Kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhu amesema, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu akisema, hakika Mwenyezi Mungu ataita pepo siku ya kiyama, na itakuwa na itakuja ikiwa na mapambo yake, na ataiambia, wako wapi waja wangu waliopigana kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu, na wakauawa katika njia yangu, na wakanyanyua aswa katika njia yangu, na wakapigana jihadi katika njia yangu, ingieni peponi bila ya hisabu wala adhabu. Kisha wanakuja malaika na wanasema, ewe Mola wetu mlezi, hakika sisi tunakusabihi wewe, tunasabihi wewe usiku na mchana, na tunakutasakia wewe, ni akina nani hao ambao umewapendelea zaidi kuliko sisi? Atasema Mwenyezi Mungu mtukufu, hao ni wale waliopigana kwa ajili ya njia yangu, na wakanyanyaswa katika njia yangu, basi malaika wataingia kwao kupitia milango yote na kusema, amani iwe juu yenu kwa mlio ya vumilia, ni neema iliyoje ya nyumba mlioendelea. Na miongoni mwazo ni kwamba mashahidi katika pepo wana makazi bora kabisa kuliko wote. Kutoka kwa Samurati ibn Jundab radhiallahu anhu amesema, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiku uliwaona wanaume wawili walinijia, na wakanipandisha juu ya mti, na wakaniingiza ndani ya nyumba ambayo
ni bora kuliko zote zilizowahi kuziona wakaniambia, hakika hii ni nyumba ya mashahidi, na kwa haya yote mashahidi beki yao ndio wanaopenda kurejea duniani. Na akauawa katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu kwa mara nyingine, kama ilivyo katika hadithi ya Anas radhiallahu anhu, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakuna mtu yeyote anayeingia peponi kisha akapenda kurejeshwa duniani, na kwamba yeye kila alicho nacho ardhini isipokuwa huutaka ushahidi. Ninaisema kauli yangu hii na ninamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu anisamehe mimi na nini. Ndugu zangu Waislamu, hutuba yetu ya pili juu ya wajibu wetu kwa upande wa nchi yetu na dini yetu. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, Mola mlezi na viumbe vyote, na ninashuhudia kwamba hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu pekee yake, yeye pekee asiyekuwa na mshirika wake. Na ninashuhudia kuwa bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja na mjumbe wake. Ndugu zangu Waislamu, hakika kuyafikia malengo makubwa na kuzipata peo kuu katika maisha haya ya duniani kunahitaji kujitolea kwa kiwango cha juu kinachoendeleana na dunia, na kwamba hapana shaka yoyote kwamba malengo yanapokuwa makubwa na makusudio ya kuwa na ahadi na hadhi ya juu, na pia kuyafikia malengo makuu kunahitaji kujitolea kwa kiwango cha juu na tukufu wake na hadhi ya juu na nafasi zake. Na hali hii ni ya kila aliyejitolea muhanga katika njia ya Mwenyezi Mungu na katika dini yake na nchi yake, yani shahidi. Na wajibu wetu sisi kuelekea nchi yetu tukufu na dini yetu ni kuna tuhitaji tuwe ni yenye na wenye kujitahidi kushirikiana na kuwa bega kwa bega sisi sote, ili tuilinde amani yake na kuitetea pia na kuilinda na kila aina ya maadui wanayoinyemlea au hatari yoyote inayoitisha. Na tuwe sisi macho yanayokesha kwa ajili ya kuilinda umma wetu, na tuwe pega kwa pega sisi sote bila ya kumbagua yoyote, tuwe ngome na kumzuia yoyote anayejaribu kuwa na nia ya kuichezea nchi yetu, kila mmoja kwa mujibu wa uwezo wake na kwa mujibu wa kazi ya kila mmoja wetu na majukumu yake. Pongezi ziwe kwetu sote kwa kuwa na wanajeshi wetu ambao waliungana katika kamba ya Mwenyezi Mungu mtukufu na wakayasadikisha yale waliomuahidi Mwenyezi Mungu mtukufu, na wakaweza kwa ari yao yenye nguvu na yakini iliyosepiti na yenye mizizi imara waipitishe nchi yetu hii pendwa kuelekea katika ujenzi na uimarisha wake. Na kongole kwa wanajeshi wetu mashujaa siku walipojipatia ushahidi mtukufu. Na hakika sisi tuna mchango mwingine ambao ni kuondoka na kuvuka tukielekea ni eneo la maendeleo na maisha bora, na kufanya kazi na kuzalisha ili tuuthibitishe ulimwengu wote kuwa aliovukwa mpaka wa ngome na kuivuka na kisha kuvamia ngome nyingine za mashambulizi katika siku tukufu. Ewe Mola wetu, tunakuomba uilinde nchi yetu na uwalinde watu wetu, uidumishe neema ya amani na usalama, na uiruzuki utajiri, maendeleo na riziki iliyopana.